kungana n'uburemerezi bw'inyishu yawe. Nimwaguma muri jewe please, amajambo yanje akaguma muri mwebwe egala, musabe icyo mugomba cyose kizobabera ko. Ukeneye umwana, ukeneye kubaka, ukeneye kwishugwa ejo nk'aya mango, mu kwezi gukurikira nk'aya mango, mu mwaka uza nk'aya mango, ibyawe bigiye kumenyekana kandi bose bazokumenya uriwe. Ariko Yesu araha, ariko arakubaza ati ubu ugomba gukira nimugwane. woba urusha, woba uremerewe, woba ufise ibibazo waburiye inyishu, woba ugomba kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, woba ugomba kuvugana n'umukozi w'Imana Pasteur Jackson Nkeshimana, wo mwandikira ubutumwa bugufi kuri 76 96 96 96 kugira ngo agusengere kandi agufashe mu buryo bw'impwemu. Yesu yavuze ngo nimuze kuri jewe mwese abananiwe n'abaremerewe ndabaruhura. Afitiye Yesu mukinga jatiwe ariba ibyiza gusa endaje nazumutima. Urashaka kwama ukurikirana ubutumwa bwiza ku telefone yawe? Ja kuri YouTube wandike Pasteur Jackson Nkeshimana, urasanga ko ubutumwa hamwe n'ubwo yavuze kera. Ntibibagire kugira subscribe canke s'abone, wibuke kubusangiza n'abandi. Unajua labda una siku nyingi ukiwa katika shida hizi ama zingine, birashoboka ko umaze igihe kirekire uri mu ngorane zisha nk'izindi. labda shida zako zinakuwa wiki nzima, ushobora kuba ufite ingorane zimaze nk'indwi yose, labda shida zako zina mwezi mzima sasa, ingorane zawe zishobora kuba zimaze nk'ukwezi kose, labda shida ambazo nazo zinakuwa sasa mwaka mzima, birashoboka ko ufite ingorane mu gihe cy'umwaka wose, labda inaweza kuwa sasa inayapata miaka 5, birashoboka ko uri mu ngorane mu myaka 5 yose, labda sasa umwaka ndio mwaka wa 10 ukiwa katika tatizo hilo, birashoboka ko umwaka ari umwaka ugira 10 uri muri iyo ngorane. lakini nataka uambie shida hiyo, ariko ndashaka kubwira iyo ngorane, uambie imetosha. bwira iti birakwiye. Uambie shida hiyo ati imetosha. bwira iyo ngorane iti birakwiye. Sasa leo itajulikana kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Uno munsi biraza kumenyekana ko je ndi umwana w'Imana. Labda si wewe naambia. Birashoboka ko atari wewe ndiko ndabarira. Ni wewe. Ni wewe. Ni wewe. Ni wewe. Leo shida ambazo unazo, uno munsi ngorane ufise, matatizo ambayo unayo, ibibazo byose ufise, taabu ambazo unazo, ingorane zose ufise, mizigo ambayo unayo, imitwaro yose ufise, leo ndio mwisho. uno munsi niho herezo ryavyo. Leo ndio, uno munsi niho bihera. leo ndio, uno munsi niho bihera. alokudharau jana, uwagusuzuguye ejo, kesho asubuhi atakushangaa. ejo mu gitondo azogutangarira, sababu atakuta si wewe ule tena, kuko azosanga atari wewe umwe wa atakuta kera, wewe umekuwa mwingine. ariko azosanga warabaye uwundi mushasha. Wao wanajivunia magari, bo bishimira imiduga, wao wanajivunia sijui nyumba, bishimira amazu, labda wanajivunia pesa, bishimira mahera, labda wanajivunia wandugu, bashobora kuba bishimira imiryango, lakini sisi tunajivunia Yesu. ariko twe twishimira Yesu. Tunasoma Zaburi 20. Tugiye gusoma Zaburi ya 20. Sikujua kwamba nitasema katika lugha ya Kiswahili. Sinarinzi yuko nza kuvuga mu rurimi rw'Igiswahili. Nina Biblia ya Kirundi. Fise Biblia ya Kirundi. Ninasoma kwa Kirundi, si shida. Ndasoma mu Kirundi ndibaza singorane. Haleluya. Amen. Zaburi ya 20. Zaburi ya 20 na mstari wake wa 7. Umurongo wa windwi. Haleluya. Amen. Haleluya. Mtafsiri wangu ni mzuri, nitasema Kirundi au niseme Kiswahili, si shida. Haleluya. Amen. Sijui kama umeshaona. Sinzi ko wahabonye. Uleta Biblia? Wazanye Biblia?
Bwana kubariki sana. Imana iguheze Ambia ndugu cyane. yako ambaye yuko karibu yako ambaye akuleta Biblia, mwambie usiniangalilie. Bwira umugenzi wa mwicaranye atazanye Bibiliya umubwire uti ntundabireko. Mwambie watakufanyia -5. Ubwira ati bagukura amanota 5. Inakuwa ni tricherie sasa. Uko nugutirisha nukwiba. Tunasoma kwa Kirundi. Bamwe bizigira imikogote, abandi bizigira amafarasi, ariko tweho tuzokwizigira izina ry'Uhoraho Imana yacu. Amen. Amen. Munyihanganire mvuge usubiremo. Nivumilieni niongee na urudilie. Bamwe bizigira imikogote, abandi bizigira amafarasi, ariko tweho tuzokwizigira izina ry'Uhoraho Imana yacu. Watu wanajivunia vitu tofauti. Abantu bishimira ibintu bitandukanye. Yule ambaye alikuwa anapambana na wewe kuna kile ambacho amekijivunia. Ujesha kukugwanya arafise ikintu yishimiye. Kuna wale ambao wanajivunia vitu. Hari abantu bishimiye ibintu. Kuna wale ambao wanajivunia watu. Hari abishimiye abantu. Kuna wale wanajivunia sijui kuwa amezaliwa mahali fulani. Hari abishimiye kuba bavukiye. Kuna wale ambao wanajivunia wa ndugu zao. Hari abishimira imiryango. Na anataka kukunyanyasa. Agashaka kugufata nabi. Anataka kukuikalia. Agashaka kukwicarako. Anataka kukuponda. Agashaka kuguhonda. Anataka kufanyia vibaya. Agashaka kukugirira nabi. Lakini tangu leo mambo imebadilika. Ibintu birahindutse. Tangu leo imetosha. Tangu leo mambo yanakwenda kupindua. Kuvuna musi ibintu bigiye guhinduka. Tangu leo ukurasa inaenda kugeuka. Kuvuna musi page igiye guhinduka. Kuliandikwa mahali ambapo kuliandikwa kwamba utabaki ukifinyiliwa. Ahantu hari handitse gutegezwa kugumuri hasi utabadilishwa. Ariko bigiye guhinduka. Kutaandikwa kwamba na wewe sasa unainuliwa. Hagiye kwandikwa yuko nawe ugiye gushigwa hejuru. Nafikiria hujaelewa vizuri. Nibaza nturabitahura. Kuliandikwa kwa ukurasa moja kwamba wewe lazima ufinyiliwe. Hariho page yanditse ko yuko wewe utegezwa guhonyogwa. Kuna ukurasa ilikwambia kwamba lazima utarudishwa nyuma. Hariho page yavuga ngo utegezwa gusubizwa inyuma. Kuna ukurasa ilikwambia kwamba lazima huwezi kufika mahali fulani. Hariho page ivuga yuko udashobora gushika ahantu kanaka. Lakini katika kile kitabu zile ukurasa zote lazima zitabadilishwa. Ariko muri ico gitabo aya mapage yose ategezwa guhindurwa. Mpaka na jina lako litajikuta limebadilishwa. Kuburyo n'izina ryawe rigiye guhindurwa. Kutaanza andikwa mambo mengine. Hagiye kwandikwa yindi majambo mashasha. Kwamba umejibiwa, yuko wishuwe, umekumbukwa, wibutswe, umependwa na Mungu, wakunzwe n'Imana, umejaliwa na Mungu, wavutswe n'Imana, wewe ni wa faraja, yuko wewe utanga, wewe ni wa baraka, wewe uri umugisha, wewe ni wa fanaka, yuko wewe utanga gutera imbere, wewe ni wa kuwekwa juu, yuko wewe uri wo gushigwa hejuru. Subiri nikwambie jambo moja hivi. Reka ndakubwira ijambo rimwe. Jambo moja hivi. Iyaba hari umuntu umwe ngaha, angelikuwa hapa kama yeye mwenyewe ndio angesema. Uwo muntu iyaba ari ngaha yabivuga neza. Lakini naona leo hakuja. Ariko ndabona no musataje. Jamaa mmoja anaitwa David. N'umuntu umwe yitwa Davidi. Baba yake anaitwa Isai au Yese au Jesse. Papa wiwe yitwa Yese. Hallelujah. Amen. Kuna mtu anamfahamu? Hari umuntu yoba muzi. Huyo jamaa alikuwa mchunga kondoo. Uwo mutipe ntimumuzi, yaragira intama. Alikuwa jamaa mdogo tu hivi. Yari umwana muto cyane. Alikuwa na wekunda hivi. Yari afise akayobe. Macho makubwa hivi kidogo. Amaso manini. Alikuwa na kaurembo hivi. Yari mwiza wakaranga. Kijana mdogo hivi. Kara gasore gato. Kwao walikuwa watoto 8. Iwabo bari abana 8. Yeye alikuwa wa mwisho, mtoto wa 8. Wewe yari muto yicane, yari umuhererezi yagira 8. Huyo kijana uwo musore alibaki kwa pori, yaguma mwishamba. Ndugu zake, inshuti ziwe, wakina Eliabu, akina Abinadabu, Aminadabu, akina Shama, Shama, walikuwa wanajeshi wakubwa. Bara basirikare bakomeye. Na walikuwa naenda katika mambo ya vita tu. Baraja kugwana baja mu ntambara. Wakati Sauli alitenda dhambi, Sauli amaze gukora icyaha, Mungu akaona si vema Sauli aendelee kuwa mfalme. Imani ibona yuko Sauli adakwiye kubandanya Mungu akapendelea amteue David. Imani ihitamwo gutoranya Dawidi. Akaona amteue David. Itoranya Dawidi ili Daudi apate kumrudilia
kugira ngo Sauli. Dawidi ashobore gusubirira Sauli, ambapo Sauli alikuwa sasa ni mpakaliwa mafuta wa zamani. kuko Sauli yari wasizwe amavuta wa kera, Alipakaliwa mafuta zamani, yari yasizwe amavuta kera, akaikalia yale mafuta ya zamani. aguma muri ya mavuta ya Sasa kera. mafuta ya zamani imeisha, Rero amavuta ya kera mafuta ya yaheze, zamani imeanza kuoza. amavuta ya kera yatanguye Lazima Mungu kononekara. alete mpakaliwa mafuta mpya, Rero kubw'ivyo Imana itegereje ambaye kuzana ndiyo usize amavuta wewe. mashasha, ari wewe. Umesahau bwana. Wibagiye. Umesahau hata jina lako. Wibagiye izina ryawe. Ule mpakaliwa mafuta wa sasa, wasizwe amavuta mushasha, ambaye ni, ari we. weka jina lako kama Shiraho izina hujasahau, ryawe nimba utagibagiye, ambaye ni ari we Jackson. Lydia. Bwana akasema Imana iravuga, yule jamaa sasa sipendi tena. ujya muntu yasinmushaka. Sauli amenichukiza, Sauli yambabaje cyane, sasa nimemteua rero natoranije Jackson. Lydia. Kuna watu wamesahau majina yao. Hari abantu bibagiye amazina yawe. Nikukumbushe jina lako. Nakwibutsa izina ryawe. Oh, pole sana. Sasa yule jamaa yule amekuwa mpakaliwa mafuta ya zamani. Ujya rero wa wundi yasizwe amavuta ya kera, Ameishi maisha ya kuzoea tu. yabayeho mu buzima bwo kumenyera. Mafuta imeisha, Amavuta yaraheze, imeharibika. yarononekaye. Lazima Mungu ateue mtu mpya Imana yitegereje ambaye gutoranya umuntu analeta mushasha, mafuta mapya, azosigwa amavuta ambaye analeta mashasha, maono mapya, azana indoto ambaye analeta shasha, vision mpya, azanye indoto ambaye shasha, analeta kitu kipya. azanye yerekwa Na huyo si shasha. mwingine ni nani? Kandi osundi ninde? Amen. Samueli Alipofika kwa Jesse amaze gushika kwa Yese akachanganyikiwa. aracanganyikirwa. Alipomwona kijana Eliabu, amaze kubona Eliabu, jamaa mrefu, umusore muremure mwanajeshi, w'umusirikare, anavyotembea, atambutse, sijui alikuwa anatembeaje, sinzi ukungene yatambuka, lakini wanajeshi unawajua jinsi ariko wanavyotembea. abasirikare urazi ukungene Hawatembei batambuka, kama mapastors. ntibatambuka nk'abapastori. Unajua pastors sisi tunatembea namna hii. Abapastori twe dutambuka gutya, Genda wiyengenga utwaye amabanga y'Imana. Lakini wanajeshi wao wanatembea kifua mbele. ariko abasirikare bashira, Alafu anaenda ameinuka inuka vizuri. agenda vyimvye mwibarabara. Samuel alipoona Eliabu, Samueli yamaze kubona Eliabu, akasema si ngoji kumsumbua Mungu kumuuliza avuga ni ati, nani. ntibikeneye ko ngora Imana ndayibaza ngo ninde. Huyu tu anastahili kuwa mfalme. Sans doute n'uwo nyene. Sasa akasema huyu ndio lazima awe mfalme. Avuga ati ubu ni wategetswe kuba Mungu umwami. akamwambia Samueli, Imana ibwira Samueli, we mimi sitazami kama jinsi cyangwa mnavyotazama. sindaba nk'uko uraba wewe, Sitazami umbo la mtu. sindaba ukungena umuntu Sitazami aremwe, urefu wa mtu. sindaba uburebure bw'umuntu, Hata kama ulikuwa mrembo wa aina gani, nubwo ushobora kuba uri umunyakaranga Mungu ameze hatazami gute, urembo wako, Imana ntiraba akaranga, hatazami masomo yako, Imana ntiraba amashuri, hatazami umezaliwa wapi. Imana ntaraba aho wavukiye. Mungu akamwambia Samuel, Imana ibwira Samueli, akamwambia natazama moyo wa ati mtu. jewe ndaba umutima w'umuntu. Samuel akamuuliza Jesse, Samueli abaza Yese, je, ndio watoto wote hawa? ati mbe aba nibo bana bonyine ufise? Akamletea mtoto wa pili. Azana umwana agira kabiri. Akasema, Mungu akasema si huyu. Imana ivuga ati si uwo. Naye wa pili alikuwa mwanajeshi pia. N'uwa kabiri nawe nyine ari umusirikare. Akaleta watatu naye pia Uwa mwanajeshi. gatatu arazana umwana we nyine ari Alikuwa anaitwa umusirikare. Shama. Yitwa Shama. Mungu akasema si huyu. Imana ivuga ati si uwo. Akaleta wa nne mpaka wa haza uwa saba. kane kugeza ku w'indwi. Sasa kale katoto kanane kale. Kakana rero kagira umunani. Kale ambako kalikuwa hawakajali. Kakandi batitaho. Hawakungoja hata kumuita katika watoto. Nibarinze no kugahamagara mu bana. Hawakufikiria kwamba yule ndio atakayepakaliwa Nibigeze mafuta. biyumvira yuko yari wagisigwa Kale mafuta. katoto kengine ambako kamezaliwa kule sijui sehemu gani kule ambapo umezaliwa. Kakandi kavukiye hariya hamwe wavukira wewe. Sijui umezaliwa mitakataka au Ushobora sijui wavukiye mu mitakataka. au sijui Chendajuru au sehemu gani. Ushobora wavukiye ahantu nk'Icendajuru. Umezaliwa labda mbali. Wavukiye kure. Ulioanza kuona gari baada ya miaka 10 ulipozaliwa.
ushobora kuba wabonye umuduga ubwa mbere umaze imyaka 10. Labda mahali ambapo umezaliwa huko Bishoboka ko ahantu wavukiye hariya kupata chumvi ni shida. kuronka umunyu ari ingorane. Huko hujawahi kula chakula ya mafuta. Birashoboka ko utigeze urya amavuta ari Labda wewe hata mahali ulipo leo birashoboka ko naho uri no munsi maisha yako iko chini. ufise ubuzima bwo hasi cyane. Hata chef de quartier hakujui. Na chef de quartier ntakuzi. Hata kazini boss hakujui jina. No ku kazi boss ntakuzi jina. Hata kanisani ambapo unaingia hawakujui. No ku rusengero aho usengera ntibakuzi. Hata pastor anaweza wasalimu wote asikusalimu wewe. Na pastor ashaka kuramutsa bose wewe ntakuramutse. Labda hata usiku huku laki sababu huna pesa ya kula. Birashoboka ko mwijoro udafungura ko nta mafaranga ufise yo gufungura. Lakini Mungu akamwambia Samuel. Ariko Imana ibwira Samueli. Muulize kuna mtoto mwingine. Ati mubaze hari akandi kana. Akauliza je kuna mtoto mwingine hapa? Arabaza ati mbega aho bari akandi kana. Jesse akasema nini? Yes yavuze gute? Tuna katoto kengine huko Hari akandi kana hariya. Kanachunga kondoo huko. Karagiye intama hariya. Tuna ule mtoto mwingine ni taxi velo huko. Turafise undi mwana hariya mu taxi velo. Tuna ule mdogo wetu yule ambaye hajasoma shule. Turafise umwe mutoyi wacu mwatize. Tuna yule ambaye ni mlokole huko bwana. Turafise wa undi mukizwa hariya. Walokudharau abagusuzuguye hawajui kumbe sasa wewe ndio unatafutiwa. Ni wadiuka ari wewe urondegwa. Kumbe wewe ndio mpakali wa mafuta wa Bwana. Wewe ni usigwa mafuta y'Imana. Samuel akasema, Samuel aravuga. Unajua simu za mkononi zilikuwa zijakuja. Ama telefone mobile ntiyari bwaje. Labda angempigia simu ya mkononi. Yari gushaka kumutelefona. Lakini kutokana na jinsi alikuwa amedharauliwa, ariko kubera ko yarasuzuguritse cyane. Si wazi kama wangempa simu yeye. Sinibaze ko bamugure telefone vraiment. Hapana, David hangipata simu. David nta telefone yari. Wakaambia Samuel akasema sina haraka. Samuel anavuga ati sinihuta. Nitasubiri nimuone. Huyu ambaye Mungu ameteua. Imana yatoranije. Nimekamata safari kutoka huko mpaka Bethlehem. Nafashe urugendo mviyo narindi ngeri Bethlehem. Kumuona huyo mtu. Kugira ngo mbone uwo muntu. Hata Samuel akachanganyikiwa. Na Samuel aratangara. Vijana wazuri walikuwa hapa kumbe. Abasore beza bari ngaho. Wakamleta ka David. Warakazana ka David. David anakuja ndogo. David buke. Hallelujah. Amen. Anakuja kwa fieri ndogo. Buke na gafieri. Kwa raha zake ndogo tu, hajali. Yesu anajua wanamuitanga tu wakati kuna kwa shida. David anazoea wanamuitaka tu wakati kuna kwa shida. David amenyereye bamuhamagara iyo hari ngorane. Wakimwambia njoo tusaidie kutengeneza hapa kwa upango. Amubwira ati nyarukuze kudufasha ngaho guharura ibyatsi ngaho upango. upango. Njoo tusaidie kukatakata miti hapa imeharibu imekuwa mingi. Kubaga rutuntu ngaho muhira. Hajazoea kuona ameitwa ili afanywe vizuri. Ntarigera abona hamagagwa kugira ngo agirigwe neza. Hakungoja kuoga sifikiri. Ntiyabanje koga. Amekuja na ile harufu ya kondoo. Yaje na kakamoto k'intama. Ile mikojo ya kondoo. Kile kinyesi cha kondoo yanakuja na harufu mbaya. Ya mase y'intama anuka nabi. Kajama kanachomokea huko. Agatipe karaza rero. Wale wakubwa zake wanasema una sasa kanako kanakuja nani. Bakuru yote yako na. Unachagua dazu kote kwanza mbele ya kuja mbele watumishi wa Mungu. Imbere y'abakozi bana banduje woge vrema. Kumbe yeye ndio atakuwa mfalme. Kumbe ni wagiye kuba umwami. Natumai wakati walipoona kwamba yeye ndio amepakaliwa mafuta. Ndizera cyane yuko bamaze kubona ko ari wasizwe amavuta. Waliregrete maneno yote walisema. Bara regrese amajambo yose bavuze. Watajuta maneno ambayo walikwambia. Bazicuza kubwo amajambo bakubariye. Walikwambia wewe ni ndugu yetu wewe. Bakubwira ati uri inshuti yacu wewe. Utahangaika. Uzofuko nyene. Utanitafuta. Uzondondera. Na wao unamlilia tu Bwana. Na ukarira Imana. Unawasema wao wametegemea magari. Bo bizeye imiduga. Wao wametegemea mikokoteni. Bizeye mikogote. Wao wametegemea mafarasi. Bishimia mafarasi. Wao wametegemea manyumba. Bishimia mazu. Wametegemea masomo. Bishimia mashure. Wametegemea fedha. Bishimia mahera. Lakini mimi nakutegemea wewe Bwana. Ariko je nishimia wewe. Huwezi kunifedhesha. Nivyo nizigira mwami nishaka kumpemukira. Na sitaibika milele. Kandi ndazi yuko amtegemeaye Bwana wizigiye uhoraho ni kama mlima Sayuni. Ni nk'umusozi Sayuni. Na huwezi tingizika kamwe. Utazigera unyiganyiga. Huwezi tingizika kamwe. Haleluya. Amen. Alipakwa mafuta. Yasizwe mafuta.
Dawidi alipakwa mafuta. yasizwe amavuta. Weka jina lako. Shaka kwizina ryawe. Amewekwa mafuta. Yashizwe kwa mavuta. Jackson. Lydia. Ili mambo yabadilike. Kugira ngo ibintu bihinduke. Sasa siku moja yari umunsi umwe Biblia inasema ijambo ry'Imana pepo riravuga mbaya kutoka kwa Mungu imwe mu mbi zivuye ku Mana ikamtembelea Sauli. Izija kuri Sauli. Ikawa inamsumbua Sauli. Biramugora bimubuza amahoro. Unajua ilikuwa shida kujua David atafikaje ikulu au kwenye ufalme. Byari bigoye cyane mbega Dawidi yoshitse guti bwami. Sasa amepakaliwa mafuta huko Bethlehem, mji mdogo uliodharaulika. Yasigiwa mavuta Bethlehemu, igisagara gito cyane. Sasa atakuwaje mfalme? Mbega yobu mwami gute. Ili mbidi aende ishi ikulu. Byamusaba ko aza kuba bwami ili aanze kuzoea mambo ya kifalme. Kugira ngo banze menyeri ivy'ibwami. Bwana anajua atapitisha njia gani. Imana irazi inzira igiye gucishamwo. Unajua kuna yale mambo ambayo hayaeleweki. Hari ibintu bidatahurika. Unajua David ingembidi kwanza kutoka Bethlehem. Urazi Dawidi byamusaba kubanza kuva Bethlehem. Ingekuwa kama ni kawaida hiyo. Ingembidi aanzie Bethlehem kwanza ambapo amepakwa mafuta. Yategetswe kubanza kuva Bethlehem ayo yasigiwa mafuta. Afu aingie kamji kengine kazuri kidogo. Hama banze injire mu kandi gasagara gateye imbere gatoyi. Alafu afike kama kama Buterere. Abanza shi nk'umuterere. Alafu apande kama Kinama. Hama duge nko mu Kinama. Alafu wakati mwingine aishi kama Kamenge. Hama ikindi gihaje nko mu Kamenge. Alafu wakati mwingine apande kama hapa Buyenzi. Hama chabanza je nko mu Buyenzi. Alafu apande Bwiza. Hama je mu Bwiza. Alafu aingie kama Nyakabiga. Hama banza je mu Nyakabiga. Alafu atakapofika pale Rohero hivi kidogo. Amaze kugira muri Rohero gatoyi. Ndio afike sasa Kiriri hama shiki Kiriri bwami. Lakini Mungu si hivyo. Ariko Imana suko. Mungu amemtoa mitakataka. Imana yamukuye mu mitakataka. Amemtoa Fasimbali ni wapi? Hano kure ni he? Mara Mirundi huko. Imara Mirundi hariya. Amemtoa kwa mipaka ya sijui ya sehemu gani. Yamukuye hariya mu mipaka. Akamtoa direct huko. Imukura hariya. Paka ikulu. Rimwe na rimwe kugeza ibwami. Bwana hapandi kwa ngazi. Imana Mungu apandishana kwa ngazi hapana. Imana nikoresha ingazi. Hawezi panda ati kwa ngazi moja. Nifata ngo ingazi ya mbere, ngo ingazi ya kabiri, hama ingazi ya gatatu. Unajua sasa wewe kama una beskeri, wewe ufise kinga, unafikiria kwamba kusudi ufike kwa gari, wimvire ko kugira ngo ubanze kuronka imodoka, utaanza pata jeho kuki. Uzobanza kuronka jeho kuki. Afu upate moto 50. Hamuronke imoto 50. Afu upate moto 125. Hamuronke imoto ijana. Afu uende ku Vespa. Hamuje kuri Vespa. Afu uende ku moto 110. Hamuje kuri moto 110. Uende sijui ku moto sijui zina majina yake. Zirafisa majina yazo. Afu baadaye uende ku Starlet. Hama munyumusha kuri Starlet. Afu ufike kwa Hama. Hamugire kuri Hama. Mungu si hivyo. Imana suko. Unaweza toka kwa taxi, kwa Velotex. Ushakuva ku ivelo, ku ikinga. Unapanda kwa Hama si shida. Ukata kuri Hama nangorane. Mungu hiyo haimsumbui. Ivyo ni bigori Imana. Na haisumbuani sana. Imana ni gorana cyane. Ilimbidi tu amletee pepo mbaya. Byamusaba gusa kwimuzanira impemu mbi. Ili watu waanze sema mfalme. Kugira ngo abantu batanguye kuvuga mwami. Kuna tukutafutie mtu ambaye anajua kufanya louange na adoration. Tukurondera umuntu azi kuhimbaza no gutazira. Unajua louange na adoration pepo zinakimbia. Yesu unajua. Urazi guhimbaza no gutazira amadaimoni ari. Atakapofanya louange na adoration. Amaze guhimbaza no gutazira. Pepo zikimbie. Amadaimoni yiruke. Sasa ndio wakaanza sema sasa. Bacha batangura kuvuga rero. Ndio wakaanza ulizana kuna mtu ambaye anajua louange na adoration. Batangura kubaza ati mbega ari umuntu azi kugirisha louange na adoration. Unajua tabu yako. Ingorane yawe. Na shida yako. Nibibazo vyawe. Hiyo ndio itakufanya wewe kupata jibu. Ivyo ndio bizotuma uronka inyishu. Daudi aliishi kwa pori bila kuwa na mtu. Dawidi yaba mwishamba ata muntu numwe bari kumwe. Nani na mtu anaona na kondoo tu. Na muntu numwe babona nari kumwe n'intama. Anapigana na dubu. Yagwana ni dubu. Anapigana na simba. Yagwana ni ntare. Sasa ana hata simu au anacheza maje. Na telefone yari afise ngo akine jeu. Hana hata laptop au anaangalia tu video. Na laptop yari afise. Hana Facebook ili aanze kuinvite watu. Na Facebook yari afise ngo chatting. Sasa fanya nini? Nona koriki. Alikuwa anatengeneza gita yake tu. Yakora gitari ciwe. Nimo ndani ya Yesu na burudika. Nimo ndani ya Yesu mimi nabu. Anajichezea muziki tu hapo.
akigira gusa umuziki. Kumbe watu wanaopita kwa pori wanamuona. Kumbe abantu barengana muri iryo shamba baramubona. Jamaa achazi gitari kwa sababu ya raha. Niyavuze gitari kubera ko yararyohewe. Ni sababu ya shida, si ndio? Kubera ingorane yari afise. Wewe utaishi na wanyama, hauna mtu wa kuongea naye. Wewe wana n'ibitungwa n'ibikoko nta muntu ufite muvugana. Si bora utafute kitu cha kucheza tu. Uba oblige kurondera ikintu cyo gukoresha. Kumbe watu wanamuona. Kumbe abantu baramubona. Usione jinsi unashona viatu, watu wanaona. Kujishona ibirata abantu barakubona. Usione jinsi unakwenda kwa mguu kwa kazi, watu wanaona. Kujugenda na maguru ugiye kukaza abantu barakubona. Usione jinsi unaenda shuleni bila hata basi, watu wanaona. Kujugenda kwishuri bose barakubona. Usione jinsi unavaa nguo moja kaukani wanaitaje? Chafukani kufue kaukani kuvae, wanaona. Nubwo ufite agahuzu kamwe gusa abantu bose barabibona. Usione jinsi au kupiga jana, watu wanaona. Nubwo utatetse ejo abantu barabibona. Usione jinsi wamekufukuza kwa kazi, watu wameona. Nubwo bakwirukanye ku kazi abantu barabibona. Usione jinsi wamekataa kwamba utasonga mbele, watu wanaona. Nubwo base kutera imbere abantu barabibona. Usione jinsi wamekufukuza kwa nyumba, watu wanaona. Nubwo bakwirukanye mu nzu abantu barabibona. Sio hata kama mume wako amekufukuza, watu wameona. Nubwo umugabo wawe yakwirukanye abantu barabibona. Hata kama hujazaa, watu wameona. Nubwo utaravyara Imana irabibona. Wakamwambia mfalme. Babwira umwami. Sasa mfalme kuna kakijana kanaitwa David. Ati mwami hari agasore kitwa Dawidi. Mtoto wa Jesse. Umwana wa Yese. Tumlete. Tumuzane. Mfalme akasema wamlete. Mwavuga ati mufe kukaza. David si anasongea. Dawidi aregereje. Anatoka kijijini huko. Avuye hariya kure. Anafikia ikulu. Ageze ku kirimba. Biblia inasema ijambo ry'Imana riravuga anakutoa mavumbini. Agukura ku chavu. Kuchavu ni Kirundi. Kinyarwanda. Agukura mu ivumbi. Hiyo ni Kirundi. Hiyo ni Kiswahili. Agukura mu mukungugu. Anakuikalisha na wafalme. Akakwicarikana n'abami. Hallelujah. Amen. Amemtoa kwa pori, yamukuye mu ishamba, akamwikalisha na Sauli. Amwicarikana na Sauli. Kapeti David, agapeti Dawidi, kanakaa mbele ya mfalme, kicha imbere y'umwami, na amejua yeye ni pakali wa mafuta mpya. Kandi yarabizi ko ari we yasizi wa mafuta mashasha. Alikuwa hachezi hapana. Ntiyakina ntiyafina. Asante. Alikuwa hachezi hapana. Ntiyafina hata. Anajua amekuja kufanya nini? Yarazishaje gukora. Amekuja kumrudilia mfalme. Yarazi kwaje gusubirira umwami. Amen. Unajua shetani amekutime. Satani irakuitanze. Usikae. Kugira ngo niwicare. Usikae ndugu yangu. Ntukicare. Jua umekuja kumrudilia. Wewe waje kumusubirira. Mahali pote amekamata. Ahantu hose yafashe. Lazima tutamnyang'anya. Tutagazwa kwa mwaka. Na lazima tutanyakua. Turabitora byose. Turabyakira n'ivyacu. Amekunyang'anya pesa. Yakwatsa amahera. Lazima tutamnyang'anya. Dutegerezwa kuyamwaka. Amedhibiti utajiri wote. Yatwaye ubutunzi bwose. Lazima tutamnyang'anya. Dutegerezwa kubumwaka. Amejipatia heshima. Yakwatse icubahiro. Lazima tutamnyang'anya. Dutegerezwa kukimwaka. Asinione nakaa hapa. Ntambone gutya. Kumbe nimekuja kumnyang'anya. Daje nje kumwaka. Sema Bwana. Bivu. Mwambie shetani. Satani. Usione kaa hapa. Uti ntubone nicaye aha. Usifikirie nacheza gita tu. Mubwiye ati ntubone mvuza gitari gusa. Usifikirie mimi nakuja kucheza gita tu. Niwibaze kujeraje kuvuza gitari gusa. Hapa nilishapakaliwa mafuta. Anasizwa mafuta. Hapa ninakuja kuchukua vitu vyangu. Aje kutoa ivyanje vyose. Lazima nitakaa. Negerezwa na kwica. lazima nitachukua kila kitu. Negerezwa kutoa ivyanje vyose. Hallelujah. Amen. Dawidi akasema hapana. Aravuga ati no. Siwezi kuacha kondoko. Sishaka kureka intama zanje vuba. Takuwa nakuja wakati pepo zinakuja. Nzohoranza amadaimoni asaze. Na napiga pepo zile. Nkakubita ayo madaimoni. Kwa kutumia gita yangu. Nkoresheje gitari canje. Alafu narudi tena huko. Hama nkisubira hariya. Kwa baba. Hari Betelehemu kwa papa. Sasa wakati mwingine Dawidi rero igihe kimwe akaja anakuja kuona ndugu zake. Araza aje kuraba inshuti ziwe. Wale wakubwa zake watatu walikuwa wanajeshi nilikwambia. Bamwe bakuru biwe bara basirikare nabikubwiye. Akakuta asanga. Sitaeleza habari yote kwa urefu. Singiye kuvuga inkuru yose mu birebire. Akakuta acha sanga. Kuna kijama kingine. Hari igitipe kimwe. Kinaitwa Goliath. Kitwa Goliath. Kimewatusi. Cyari cyarabatutse. Kimewakanyaga. Kikabahonyora. Kimewaambia maneno mabaya. Kikababwira amajambo mabi. Kimewakashfu. Kirabatuka. Alafu kila mwanajeshi iko. Unajua wakati mpaka unakuta mwanajeshi ameogopa. Hani usanga n'umusirikare yatinye. Sasa wewe raia. Mbega w'umunyagihugu. Itakuwaje? Bizogenda gute? Ikiwa unakuja kuta wanajeshi kama kambi nzima wako nakimbia.
usanze nk'ikambi yose y'abasirikane bari Waka- bariruka Tunakufa. turagowe turapfuye wewe utasimama. mbega uri umunyagihugu Utasimama. wohagarara Sasa Daudi kakakuta ka Dawidi rero wanajeshi gasanga abasirikare wakoga. bose bariko barajugumira Chef d'état major chef d'état major alikuwa anaitwa Abuneri yitwa Abuneri naye oga. nawe nyine ko arajugumira Mfalme Sauli yeye sasa umwami Sauli rero ana kama pipa nzima ya oga. yarafise nk'ingunguru yose z'ubwoba Alafu Daudi akauliza. ka Dawidi karabaza Alipofika tu akasikia wanasema kamaze gushika kumva bavuga mwenye matamuwa Goliath nguza kwica Goliati mfalme atampatia mtoto wake awe mkwe wa mfalme. umwami aza kumugira umukwe wiwe. Daudi akasimama ka Dawidi karavyumviriza uti muvuze sema tusikie tena. Sa Atakuwa nani? Azoronka iki? Wakubwa zake wakamwambia ona. Nini unauliza nini hapa? Ati wana uri kubaza iki ngaho? Si muniache mimi nawafanya nini? Muniache niulize zangu. Reka nibarize. Wanauliza tena. Asiyo arabaza. Mlisema atakayemuua atamfanyia nini? Muvuze nguza kumwisha bamukorera iki? Ati watamfanya mkwe wa mfalme. Ngoza kuba umukwe w'umwami. Daudi akasema hii si ya kawaida. Daudi aravuga ati bisi bisanzwe. Hii si ya kawaida. Si bisanzwe. Wakubwa zake wakashtuka. Bakuru biyo baratangara. Sisi ni wanajeshi. Twebwe turi abasirikare. Tumesomea kijeshi. Twizi gisoda. Chef d'état major Abuneri amekimbia. Chef d'état major yirutse. Mfalme amefichama. Umwami yanyegeye. Sasa akapetika na akagapeti vraiment. Sasa Daudi alikuwa anajua siri ambayo inaandikwa Daudi arazibanga 20:7. yanditse muri Zaburi 27. Anasema wao wanajivunia mikokoteni. Abo bishimiye mikogoteni. Wanajivunia sijui farasi. Bishimiye farasi. Lakini mimi najivunia jina la Bwana. Ariko je nishimiye izina ry'umwami. Tintutinye. Dawidi akaenda mfuata Goliath. Aragenda kurikira. Hata Goliath ameshangaa. Goliath aratangara. Unajua wakati mwingine hari ikindi gihe unapokea 50,000 uhembwa nk'ibihumbi 50 afu naenda uliza hizi nyumba za mabloke ziko hapa, unaona? Ukaja kubaza je amazu y'amabloke hizi etage ziko hapa, ayo ma etage ari ngaho, au hii etage iko hapa, cyangwa hii etage iri ngaho. Unauliza naweza nikanunua nyumba hii? Ukabaza uti ndashaka kugura ijya nzu. Alafu unaongea ukiwa pamoja na bosi wako yule ambaye anakupokeza, anajua mshahara wako. Ukabivuga uri kumwe na bosi wawe waguhemba z'umushahara wawe. Si watakuita wewe ni kichaa. Bacha kuvuga ngo umusazi. Lakini kama unajivunia Mungu imetosha. Ariko wishimiye Imana biramaze. Daudi akauliza. Daudi arabaza. Kambi na makambi zimeshindwa. Amakambi na makambi yananiwe. Waisraeli walikuwa wamejikuta, walikuja pamoja na Wayuda, wote wakiwa pamoja, taifa mbili. Abisraeli na Wayuda barivanga baza hamwe. Wameshindwa kumpiga Goliath. Bananiwe gukubita Goliath. Ila katoto kamwisho kwa Jesse. Ariko kana kagaherezi kwa Yesu. Ndio kanauliza. Karabaza rero. Lakini kale unajua yule mama mdogo ambaye anaishi mahali ambapo kakadamu gatoi kaba hariya. Unajua wakati walikata maaveni hata barabara yenu walisahau kutia jina. Nigiye baca amabarabara ibarabara ryanyu bari bagiye gushira ku izina. Sababu wao umezaraulika uko chini. Kuko wewe uragayitse cyane. Unajua hata kwenu watoto wote waliopatia jina ya baba yako. Iwanya abana bose babaye izina rya papa wawe. Kama ni wanze imana wote ni wanze imana. Bose bashobora kuba ari banze imana. Lakini wewe sababu ya kuzarau wao wakupenda atakupa jina ya baba yako. Ariko kubera kukugana n'izina rya papa wawe baguha. Lakini unakwenda tu. Ariko kabandanya. Songa mbele sababu wewe ndio mpakali wa mafuta wa Bwana. Genda bandanya teri imbere ko ni wasizwe amavuta n'Imana. Unajua unakwenda kwa kampuni ambayo inatengeneza gari. Ushaka ubugiye kwishiramwe rikora imiduga. Na unapokea 20,000. Uhembwa nk'ibihumbi 200. Unaambia mnitengenezee gari nitakuja kuchukua. Kwa habwa ati ni munkorere umuduga ndaje kuwutora. Au unaenda garage Toyota. Kwaje muri garage Toyota. Unauliza gari nzuri ya bei nzuri, ya bei kubwa ambayo iko hapa ni gani? Uzimvye cyane nangahe? Nitakuja kuchukua. Tini munkorere ndaje kuwutora. Si kujiinua hapana. Si kwishira hejuru. Ni kujua kile ambacho kiko ndani yako. Nukumenya kiri muri wewe. Wakati mwingine shetani na kudharau. Harige satana kugaya. Unajua wale wakina Eliabu wangeinuka sawa sawa. Iyo baja hejuru cyane na Goliath wangemuua. Goliath bari kumwica. Na wao wangemuua Goliath. Bari kumwica Goliath. Ni sababu tu hawakuinuka. Ni kubera ko batahagurutse. Ninakutakia wao usikae chini. Bigusaba kuticara hasi. Haguruka. Matatizo ambayo yameishi ndani yametosha. Ibibazo wabaye birakwiye. Usijidharau. Birahagije
ntiwigaye usijiweke chini, ntukishire usione hasi kwamba huwezi. Bwana ntukisuzugure amekuchagua Imana ili upate yaragutoranije kuwa mpakali wa mafuta mpya, kugira ngo ushobore na kubafika mambo amavuta yote lazima mashasha yatabadilika. ibintu byose bihinduke Alikuona jana wakubonye ejo atatamani kukuona kesho, azifuza kukubona ejo haiwezekani tena. ariko bizaba bitagikunda. Ambia yule ambaye yuko karibu yako, Bwira uwo mwicaranye, jitahidi ujue jina langu bado ingali leo, gerageza umenye izina ryanje tukiri uno munsi, sababu kesho kuko ejo utatamani kujua jina langu, uzifuza kumenya izina ryanje haitawezekana. ntibizoba bigikunda. Takuwa siko tena wa hii level, Sinzoba nkiri wa wundi, sitakuwa tena ningali chini, sinzoba nkiri hasi, takuwa niko mtu mwingine, nzoba ndundi muntu kwa mushasha, sababu kile ambacho najivunia kuko ico nishimiye ni Mungu aliye hai, ni Imana ikwiri hejuru Jehova yose. Jire, Jehova Jire, Jehova Nisi, Jehova Nisi, Jehova Shama, Jehova Jehova Shama, El Shaddai, Jehova El Jehova Shaddai. ndiye anaweza. nishoboye. Amen. Ninataka tangu leo Shaka kuva uno munsi chakula ambacho ulikuwa huwezi kula tena, inje washobora nitakuombea inje utari ukirya na utaanza kula. ngiye kugusengera kandi ugiye gutangura kuyifungura. Daktari kwambia huwezi tembea na miguu dakika 30. Dogiteri yakubwira ati ntushobora gutambuka n'amaguru iminota 30. Daktari naye ameumbwa na dogiteri yararemwe, na yeye mganga ajigangi. umuganga ntiyivura. Niliwahi waambia wakati mwingine nampigia simu dokta, hari igihe kimwe na telefone dogiteri nikasikia anaanza itika simu yitabanga na mzee, sasa nina mgonjwa nakuja haraka. ndambwira ati nzanye umugwayi ningoga. Na mimi nina gonjwa, ngo na jewe ndagwaye. ninakwambia nilikuwa ndani ya tabu, lakini siku hiyo nimecheka bwana. Biratangaje mwaje byarantwengeje cyane. Sasa wewe ni daktari, Wewe uri dogiteri, sasa na wewe umegonjwa, nawe wagwaye. daktari labda amekwambia hautaweza kula hiki, Dogiteri ashobora kuba yarakubwiye ati ntibikunda kufungura labda iki. katika familia walikwambia huwezi kufika kwa level fulani. Birashoboka ko umuryango wabwiye ati ntushaka kugera aha, Akitangu leo mambo ariko yanabadilika. kuva uno munsi ibintu birahindutse. Yametosha, Birakwiye, yametosha. biramaze. Siku zote umelia, leo ndio mwisho. Imisi yose warize biheranye Wana n'uno munsi. Israeli wamepiga kambi siku 40 wakichokozwa na Goliath. Abisirayeli bamaze imisi 40 bacokogwa na Siku Goliath. 40 za kuchokozwa na Goliath zimekwisha leo. Imisi 40 yo kucokogwa na Goliath. Kesho unaanza siku ya kwanza ya maisha yako, Ejo uzotangura umunsi wa mbere w'ubuzima siku ya bwawe, kwanza ya jibu lako. umunsi wa mbere w'inyishu yawe. Walikwambia huwezi olewa, Bakubwiye ngo ntuzorongogwa. kesho si utapokea simu ya kuolewa. Ejo uzokwakira telefone yo kurongogwa. Walikwambia huwezi pata kazi, Bakubwiye ngo ntuzoronka akazi. kesho kazi itakukuta Ejo nyumbani. akazi kazogusanga muhira. Walikwambia huwezi jenga, Bakubwiye ngo kesho ntuzubaka. unaanza msingi. Ejo uzotangura fondation. Walikwambia huwezi zaa, Bakubwiye ngo kesho ntuzobyara. nabeba mimba. Ejo Haya uzosama. nakwambia ni ukweli, Ivyo niko ndakubwira na nivyo. ukikataa, Kandi niyo vyanga. kesho kutwa nenda ukapimwe, Hirya yacu kandi utakuta mambo upimwe. yamebadilika. Uzosanga ibintu Walikwambia byarahindutse. ukimwi huponi, Bakubwiye ngo sida lakini nikira. kesho utapona. Ariko ejo uzokira. Nenda ukapimwe. Genda upimwe. Walikwambia diabetes haiponi, Bakubwiye ngo diabetes lakini nikira. kesho nenda ukapimwe, Ariko ejo genda upimwe. utakuta imepona. Uzosanga yarakize. Dada mwingine ndio ameniambia jana, nilimwombea, Umwige mumwe yambwiye ejo nari namusengeye. alikuwa anaumwa estoma, Yaragwaye estoma. imekwenda. Yaragiye. Mguu ulikuwa umeharibika, kama ulikuwa umekuwa namna gani hivi, Ukuguru kwari kwarononekaye. amepona. Yarakize. Huyu Mungu ambaye ninakwambia Imana ndakubwira si babako mdogo ambaye leo nabwo anakubali ari so kesho anakataa. wanyu. Si hata tate yako ambaye leo anakukubalia kesho anakukatalia. Si nyogokuru wawe akomerera uno munsi ejo Lakini akakwanyira. amesema yes. Ariko avuze yes. Hakuna awezaye kusema no. Na ushobora kuvuga yaha. Alishasema yes. Avuze ego. Na ameshasema. Kandi yarabivuze. Ameshasema. Aza yabivuze. Hata wanaojivunia watu wajivunie watu. Reka bishimira abantu Hata bishimira abantu. wanaojivunia pesa wajivunie pesa. Reka bishimira amahere Hata bishimira wanaojivunia mavazi wajivunie mavazi. Reka bishimira imyambaro Lakini bishimira mimi imyambaro. najivunia Jehova Ariko je Jireh. nishimiye Yehova. Ninajivunia Jehova Nisi. Nishimiye Yehova Jehova Nisi. El Shaddai.
Shaddai, Yehova El Jehova Shaddai, Shammah. Yehova Shama. Simama tuombe. Haguruka dusenge. Haleluya. Amen. Ninataka nikombe Ngomba ndagusengere. tatizo lote ambalo nalo Ingorane yari yose ufite leo itakwisha. uno musigiye guhera. Na ukiamini ni leo ni sahihi tu. Kandi ni wavyizera n'ubumenye. Kama ulikuja unauma mgongo, nimba wajugwaye sahihi mgongo, mgongo utakwisha. ubu nyene mgongo urakira. Siku ile niliwaambia dada moja hapa, tulikuwa hapa, Ujya musi nababwiye umugige alikuwa na twari magonjwa ya ngaha. miaka 8 akitokwa na damu. Yaragwaye imyaka 8. Tumeomba ari mu butinyanga. hakuna hata wiki 3 zinakwisha 4. Twarasenze nta n'indwi 3 Si zihaciye. amepona. Yarakize. Sasa wewe ni gonjwa gani ambalo ni nzito? Mbega ugwaye ingwara nyaba kikomeye cyane. Tulikuwa pale shule, si tuliombea mtu ambaye alikuwa na ukimwi, si amepona? Igihe twari hariya ku mashuri twasengeye umuntu agwaye sida Sasa kitu ntiyakize. gani kinashinda Mungu? Mbega niki kichona niri Imana. Kitu gani yako ka problem kadogo? Ako kagorane kawe gatoyi. Kadogo kawezi hataja kwa chupa hii. Kadashobora no kuzura muri iri cupa. Ndio kana kusumbua. Niko kakugora. Ai. Ninaita mtu ambaye hajaokoka. Ngira mpamagara umuntu atarakira Yesu. Mtu ambaye anahitaji kumpokea Yesu Kristo kwa mfalme na mwokozi wa maisha yake. Umuntu yifuza kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza Aweke w'ubugingo mkono bwiwe. juu. Aduze ukuboko kwiwe Kwa hejuru. sababu leo ndio siku yako ya wokovu. Kuko no musi wo kwakira agakiza. Mtu ambaye alikuwa hajaokoka Umuntu atari bwakizwe. anahitaji Mungu apate kumjibu mahitaji yake yote. Umuntu yifuza ko Imana imwishura imitwaro Na yiwe yose. atakujibu kisha okoka. Kandi akwishura niwe wamara gukizwa. Aweke mkono juu tumuombe. Naduze ukuboko kwetu. Yesu akubariki, mikono kwa Yesu. Mukoma amashyi menshi cyane ku Mana. Mwingine, Uwundi yifuza gukizwa. mikono kwa Imana Yesu. iguhezagire. Mikono kwa Yesu. Amaboko dukoma amashyi mikono menshi kwa Yesu. cyane. Mwingine, mikono Dukoma kwa amashyi Yesu. menshi cyane. Tuasi, mikono kwa Yesu. Amashyi menshi cyane. Tukusi ufanye hatua kidogo, ufike hapa Reka mbele. tugusabe utere intambwe ushike hano imbere. Fika hapa mbele, njoo. Tere intambwe ushike hano imbere. Njoo. Ingo. Njoo. Ingo. Njoo. Ingo. Hata hukuweka mkono juu, uje tu. Nubwo tuba wadugije ukuboko kwawe. Kama unahitaji kuokoka leo, nimba wifuza gukizwa no munsi, na Bwana kutendee muujiza wako leo, Imana igukorera igitangaza cyawe. njoo Bwana kutendee jambo jipya. jipya. Imana igukorera ikintu Mikono gishasha. kwa Yesu. Amashyi menshi. Mikono kwa Amashyi Yesu. menshi. Amashyi menshi. Mikono kwa Yesu. Amashyi menshi. Wewe ndio unabaki wewe. Wewe ni usigaye. Wewe ndio unabaki. Njoo Ni sasa. usigaye ingo. Njoo tuombe, ulishafika hapa. Ingo tugusengere. Acha tuwaombee hawa. Reka tubasengere. Mtarudi kwa maneno haya. Murasubira ano majambo. Unasema, Bwana Yesu, Mwami Yesu, ninakubali kwamba mimi ni mwenye dhambi. ndemeye ko ndi umunyabyaha. Ninakuja ili upate kunisamehe. Ndaje kugira ngo ushobore kumparira. Unioshe na damu yako. Unyogeshe amaraso yawe. Mambo yote yapate kuwa mapya. Ibintu byose bibe bishasha. Univute katika kitabu cha hukumu. Umpanagure mu gitabo cy'imanza. Uniandike katika kitabu cha uzima. Unyandike mu gitabo cy'ubugingo. Na mimi niishi na wewe milele. Kugira ngo nanjye nzobane nawe ibihe bidashira. Amen. Amen. Ninakuombea. Giye kugusengera. Alafu nitaunganisha niombe na mahitaji yote kwa jumla. Ndabandanya sengere n'imitwaro. Bwana Yesu Kristo, ninakushukuru kwa maana wewe ni Mungu ambaye uko tofauti na miungu. Ninakushukuru kwa watu hawa ambao wamekubali kukupokea kuwa mfalme na mwokozi wa maisha yao. Wamesumbuka siku nyingi katika dhambi, wameenda kwa wapiga ramli, wameenda katika haya na mengine, lakini hawakupata msaada wowote. Sasa wamekuja kwako ili upate kuwasamehe makosa na dhambi zote. Mambo yao na maisha yao yapate kuwa mapya. Kila kitu kipate kuanza upya. Bwana Yesu, ninataka uwasamehe. Damu yako ipate kuwaosha. Watoke katika kitabu cha hukumu na wapate kuingia katika kitabu cha uzima. Na tangu leo na hata milele maisha yao yapate kuwa mapya. Baba, ninaombea kila mtu aliye mahali hapa ambaye amesimama. Baba, ninakuonesha matatizo tofauti. Kuna wale ambao wana matatizo ya magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Kuna wale ambao wana matatizo ya nyumbani katika jina la Yesu Kristo. Naweka mikononi mwako. Ninakuonesha wale ambao wana matatizo ya kijamii katika jina la Yesu. Ninataka msaada kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Acha wale ambao wana umasikini watoe katika umasikini
katika jina la Yesu Kristo. Acha wale ambao wana magonjwa ya tumbo, Baba, upate kuwaponya, kwa maana wewe ni daktari kuliko madaktari wote, katika jina la Yesu Kristo. Ona huyu mama alikuwa hana tena msaada wote, alikuwa zai. Baba, katika jina la Yesu fungua tumbo lake. Wewe una uweza na nguvu na mamlaka, katika jina la Yesu. Acha utende muujiza wako siku ya leo. Baba yangu, wewe ni Mungu ambaye uko tofauti na miungu. Ninataka leo utende muujiza, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bado mngali mnasimama, mugihagaze, uambie Bwana Yesu. bwira Imana ati Yesu. Urudi maneno ambayo inasema Bwana Yesu. Mwami Yesu. Bwana Yesu. Mwami Yesu. Hata kama wengine wanajivunia mengine, nubwo abandi bishimira ibindi, mimi ninajivunia wewe. Je nishimiye wewe. Ninajivunia wewe. Nishimiye wewe. Ninajivunia wewe. Nishimiye wewe. Ninajivunia wewe. Nishimiye wewe. Anza kusema sasa kwa maneno yako. Mwambie shetani namna hii. Gira satani gutya. Umeshindwa kwa jina la Yesu. Uraneshejwe mu izina rya Yesu. Umeshindwa kwa jina la Yesu. Uraneshejwe mu izina rya Yesu. Huwezi kuniweza. Nushobora. Huwezi kuniweza. Nushobora. Ninajivunia Yesu. Nishimiye Yesu. Kwa hiyo toka karibu na mimi. Va hafi yanje. Toka karibu na mimi. Va hafi. Yesu akukomeshe. Imani gukubite. Yesu akukomeshe. Yesu agukubite. Huwezi kuniweza tena. Nushobora wewe. Huwezi kuniweza tena. Nukishobora. Ushindi wangu ninakwenda nao. Insinzi yanje ndayicanye. Ushindi wangu ninakwenda nao. Kunesha kwanje ndakutwaye. Mimi ni mpakali wa mafuta mpya. Tendo wasizwe mafuta mshasha. Ushindwe kwa jina la Yesu. Unanigwa mu izina rya Yesu. Ushindwe kwa jina la Yesu. Unanigwa mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Mikono kwa Yesu. Amashimenshi cyane. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mnaza mkaketi. Murashaka kwicara. Ikiwa walikuambia usikule chumvi, nimba barakubare ngo ntufungure umunyu, kula sasa. Genda ufungure. Ikiwa walikuambia huwezi pata kazi sasa, nimba bakubwiye ngo ntushaka kuronka kazi, kazi inapatikana. Akazi karabonetse. Ikiwa walikuambia huwezi kuchumbiwa, nimba bakubwiye ngo ntushaka kuronka umufiance, basi mambo yote imekwisha. Byose biraheze. Vile vyote vimekwisha. Bijya byose biraheze. Na ninajua utashuhudia. Ndazi uzoshinga ntahe. Sababu Bwana ametenda. Kuko Imana yakoze. Nimegundua uzuri wa Yesu. Nimegundua utamu wake. Uburebure bw'ingorane yawe bungana n'uburemerezi bw'inyishu yawe. Nimwaguma muri jewe, please. Amajambo yanje akaguma muri mwebwe, egala musabe icyo mugomba cyose kizobabera ko. Ukeneye umwana, ukeneye kubaka, ukeneye kwishugwa ejo nk'aya mango, mu kwezi gukurikira nk'aya mango, mu mwaka uza nk'aya mango. Ibyawe bigiye kumenyekana kandi bose bazokumenya uriwe. Ariko Yesu araha, ariko arakubaza ati ubu ugomba gukira ni mugwayi. woba urusha, woba uremerewe, woba ufise ibibazo waburiye inyishu, woba ugomba kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, woba ugomba kuvugana n'umukozi w'Imana Pastor Jackson Nkeshimana, wo mwandikira ubutumwa bugufi kuri 76 96 96 96 kugira ngo agusengere kandi agufashe mu buryo bw'impwemu. Yesu yavuze ngo nimuze kuri jewe mwese abananiwe n'abaremerewe ndabaruhura. Afitiye Yesu mukinga zatiwe ariba ibyiza gusa endeze z'umutima. Urashaka kwama ukurikirana ubutumwa bwiza ku telefone yawe? Ja kuri YouTube wandike Pastor Jackson Nkeshimana, urasanga ko ubutumwa hamwe n'ubwo yavuze kera. Ntibibagire kugira subscribe canke sabone, wibuke kubusangiza n'abandi.